yangu ningalimu fresh na mpita nikahangaika kunona kuno ni singa na J4. Wanu mmoja wapo niona namba 2 yangu muzika muzika kama ya kujiwa. Leti simana na kambe kwa J4 ndio vidadini. Naona kupotea sana msimbo. Kuja kunta fresh au kuja kimekazi. Nangu kurudi, nangu prometeri kurudi. Maana ni nyamara mida, mimi nangu prometeri kurudi. Hapo kazi nyingi sana. Jepo, mashabiki wengi wangoma muzika kushinda kweli? Na delo so kweli. Soki, zambe mwaja. Kada agensia, yana programa yake. Okay. Nisi zao yake. Omi ni parara, haba ni kiri wandara. Soki nangu prometeri kazi nyingi sana za nijia nao. Tisikira haba Jepo kamba kankuja na album. Mpaka sempa tisikira ndu. Mwaja, promesa yapo ya album? Na daire haiku album. EP. So kipingari mukazi, ingari project. Ingari kijobariwa ne? Wapo music as this is, wapo ziri project wa ingi. Ya, wajamazangu nyoti siti tikirinda EP ya J4, nofidadi nipe. Itiwa Mr. Romantic. Okay, Mr. Romantic, ndizina EP. Jamazangu tikari atendu kunani za na kanali ya YouTube, mitiwa? J4 aka Mr. Romantic. Jamazangu nyoti ingieti, kutishikizari music wa kimwani, nendu wa sanyo wa kimwani, pera upata nofidadi music. Mwapa sherinyo, haba music moja epo ori kuja. Kumpata wangu lazizi nyonga nkali ya ini mapenzi anipa misi kutaraji. Anipa vya sini sini kachora tatu kipini mapenzi ya bolingo na ngai. Akuijiwa kusikizana na kuereweshana. Apita mbele yake ni ntaya katana. Na saumalaya na nkuokoka. Neri penzi lake ni lava posa. Na tayari ni chore tatu yake pakifua. Nandike zina lake wangu dia. Ni chore tatu yake pakifua. Nandike zina lake wangu dia. Ni shukuru maulana kwa kutunukiwa. Kumpata wangu lazizi na kutu. Ah, jamazangu, hindi muzika mjue poli mungati mwe EP ni gamba? Ya, yeah, ushari ni jamazangu. Yote sidi kufuatili ya tipateno vidadi gamba. Album EP kuituwa Mr. Romantic. Asante sana. Mkua nomi ya Jope Sentista, a presentador wa kanala GCW4 Media. Asante sana.